Sasa sikieni niwaambie. Hawa vijana ambao mnaona hapa, hawa ndio walikuwa mkutano kule Greens tarehe 26 kwa nyumba ya CS mmoja ambaye yako serikalini wakati huu, na wakapanga jama ya kuipa kodo. Wao ambao umewaona hapa ndio walikuwa mkutano kule Karen, wakapanga jama ya kwenda kupiga kiwanda hapa industrial area na kumbomoa ya gas. Wao vijana ndio walikuwa kwa mkutano tena. Hala. Walikutana kule kale na kufanya mambo ya kuja kufanya maandamano yetu yaonekane kama yako na fujo. Hawa ni vijana ambao wametumwa na wale wako serikalini kupitia jio isiyofaa. Hii ni kampuni ya Gachievera na Ruto. Na watachidwa, semeni wachidwe. Chadani shidwe. Ile kazi sisi tunafanya, ni ya Mwenyezi Mungu, kumkoboa Mkenya kwa hali gumu ya maisha, kuhakikisha kwamba watoto wamerudi shule, kuhakikisha kwamba bei ya stima imekuja chini, na yale mambo mengine ambayo tunasema. Na kama vile tunasema, angalieni, hii ni dhihirisho ya kwamba hatuwezi tukaenda kwa mazunguzo na hao watu. Lazima tuingie maandamano. Maandamano ndio wanaelewa hao watu. Hao hajui kitu kingine ni maandamano. Hii ni serikali ya janga ya fujo. Lazima tuwaonyeshe kwa maandamano ya amani. Na Wakenya wote nawaomba, tokezea kwa maandamano. Kama uwezi kuja kule mkuru wa jenga na kule kujike, tokezea na sufuria yako goga kwa dilisha wakati tuko nje. Kenya mzima mpaka Ruto na Gachiadhera waende Sugoi. Halo, mpaka waende. Na hatubaduki, tutawaacha wakiwa. Waacha niwaambie mwisho, hapa hakuna serikali ya miaka mitano. Hawataona miaka mitano, hawa tunatoa mapema. Sasa nataka niwaletee Wajakoya.